mchezaji mzuri, angali kijana, lakini ana kipaji kizuri, anaweza kusaidia timu ya Yanga. Ndiyo, anaweza kuwa na mchango mkubwa sababu mchezaji ni mzuri na mfahamu vizuri. Ninaye kwa timu ya vijana chini ya miaka 23, mtu mwenye kuwa na kipaji kizuri anaweza kusaidia timu zaidi, timu ya Yanga. Katikati ni mchezaji wa kiungo mzuri. Ndiyo, ni kiungo mzuri, ukimtia pembeni winga kushoto wala kulia, anamiliki pia mzuri vizuri. Mchezaji mwenye anaweza kucheza nafasi nyingi sana. Kama winga kushoto wala kulia na katikati pia anacheza vizuri. Unajua mimi nasema ule Muloko ni mchezaji pia mzuri, isipokuwa ule mwenye Yanga anataka kusajili bado angali miaka kidogo, kwa hiyo anaweza kusaidia Yanga kwa muda mrefu. Sasa hivi huyu ni mzuri zaidi.